marafiki zangu, habari zenu. Sasa leo mimi nimekuwa bingwa wa kutengeneza fufu. Unajua nini? Acha niwaoneshe hapa. Nimetengeneza hii leo, nimeangalia kwenye video kwa mtandao wa YouTube na Facebook. Nimekuwa nikitamani mambo ya fufu. Nimekuwa nikitamani, nilikuwa najiambia nitaenda kusafiri mimi, niende kule Ghana au Nigeria ili nikule fufu. Lakini leo nimesema waje nijaribishe. Nimetengeneza hii. Ila hii ni ile fufu yenye nimeitengeneza hii. Ina chumvi. Nimeweka chumvi. Chumvi yenye imezidi. Sasa hapa naonesha, hii ni ya pili. Na tumemenya ndizi hivyo. Tumekatakata vidogo vidogo. Sasa tunaenda kublendi. Aya, sasa unamimina umolizo vipande kama hivyo, alafu una blendi hii. Sasa hatuweki chumvi, tunamimina maji kidogo hapo, alafu sasa tunawachilia blender. Kinachofuata, unabandika kasufuria kako. Sikiliza mwalimu, niko hapa, mwalimu wa fufu. Unanichekesha. Jamani, kuna watu wananichekesha. Kuna watu wananichekesha. Tumeshabandika, nasubiri wewe moto kidogo. Natumai ipo tayari. Tunamimina sasa mchanganyiko wetu hapa. Ndo huo. Onyesha hapo mwana. Onyesha umo. Onyesha vile. Ona hadi juu hapo. Chivo. Ona na vyombo inafanya. Koroga vizuri. Adi iwe ugali. Itakuwa ugali. Ugali utaona. Ile ya kwanza kuna watu hapa. Wamejilamba. Sasa tutataza. Kwa hivyo unaandaa sahani yako hivi. Kwa hiki kikaratasi ndo tunaenda kuweka fufu letu sasa. Hii ndio mshamba. Mbona hujaweka? Kwanza unaonekana vidogo. Acha nikionekana.